Kama kawaida yetu, tunaanza kwa rough sketch, kutengeneza umbo au kufitisha mchoro wetu katika canvas. Tuone unajaa, unatosheleza au unazidi, kuna vitu vitakatwa. Leo sijaichora kwa penseli, lakini nilikuwa nayo katika kikaratasi kidogo, sketch, rough sketch, ambayo ndo ananipa mwongozo. Na painting ya leo inaeleza story ya kule kwetu ulipo mlima Kilimanjaro, na specific inaongelea Marangu, kule nilikotoka mimi. Na safari yangu ya huko ndiko iliko nifanya nipate ili wazo. Nililipata nikiwa huko, nikalichora kwenye kikaratasi kidogo, nisilisahau, nikaiacha hapo. Miezi imepita, nadhani miaka 3 hivi kama sio 2, tangu wazo hilo nilifikirie, nione kwamba hii itakuwa ni interesting image kuhusu Marangu. What is it about? Marangu ni kata moja maarufu sana zilizopo katika slopes ya mlima Kilimanjaro, na ni moja ya njia kuu za kupeleka watalii mlima Kilimanjaro. Mji wa Marangu unaitwa Marangu Mtoni, na njia ya kuingia na kutokea unapita katika kijiji kinaitwa Samanga. Ni njia nzuri sana, ina lami kulia na kushoto, ina nyumba za kisasa, imejaa migomba, miti ya kijani, yani mazingira ni mazuri sana, inavutia, green kila mahali. Lakini ukiwa unapita hiyo njia utakutana na vijana wamekaa kulia na kushoto. Sio kwamba wanauza chochote, wamechill tu, wanaangalia magari yanayopita na watu, wapiga story zao. Sasa hawa watu wanaitaga idle boys, kwamba vijana hawana cha kufanya, hawana issue, wanapoteza muda tu barabarani. Kwanza jua linaamka linaenda kuzama, wako tu hapo. Wengine wanaanza kuhofu bwana hawa, kutokana hawana issue, ni wanaweza kuleta viashiria vya crimes na uhalifu na vitu kama hivyo, na wanaona hii ni tatizo kubwa sana kwa watu wa Marangu. Nilipopita huko nilikutana na mzee mmoja, akawa anapiga story na niambia, bana, hali ya huku Marangu imebadilika. Na yeye akikumbuka enzi za ujana wake, Marangu ilikuwa inatoa wasomi, watu intellectuals, wamekuwa viongozi katika nchi na wamefanya mambo makubwa. Lakini saizi anaona kama wamepoteza njia yao, wamepoteza ile pride, vijana hawana future. Zamani kahawa ilikuwa inawatoa, ilikuwa ni zao kubwa sana la kiuchumi, linawaingizia hela nyingi. Sasa saizi kimataifa na hata hapa kahawa haina issue, haina faida. Wengi wameing'oa, wamepanda migomba kwa sababu future yake haionekani. Sasa sijui soko la kidunia limebadilika na wameshindwa kuendana na ushindani, lakini ndio hivyo, mambo yamebadilika Marangu, mambo yamebadilika Samanga. Vijana wengi hawana kitu cha kuingizia kipato.
wanakaa pembeni ya barabara wanaangalia magari yanayoingia na kutoka. Na zamani walikuwa wanapandisha wageni mlimani, lakini sasa siku hizi wamepewa competition, sio wao tu, watu kutoka sehemu nyingine wamekuja kuleta challenge na wanafanya vizuri. Kwa hiyo hata hiyo soko la kupeleka wageni mlimani halina hela nyingi kama zilivyokuwa popo zamani. Kwa hiyo ile fahari ya watu wa Marangu imeyumba. Watu wa Marangu hawashine kabisa. Future ya community hii, future ya jamii hii, future hawa vijana ni nini? Hawa idol boys waende wapi? Wafanye nini? Wabadilishe biashara? Njia ya kuingia na kutoka ni nzuri sana, ni lami muda wote, lakini vijana wameamua kuchill. Kama vijana sio kwamba wamekonda, wamevaa nguo sawa tu na wana afya, manake wanakula wapi, wanakula nini? Ni kweli hawa ni idol au wameshafanya biashara zao, wameamua kutulia, wameshauza ndizi, wameshapeleka watalii mlimani, wamepata hela zao, wana chill sasa kuzitumia mpaka ndizi ziive tena. Hichi kinachosemwa kuhusu vijana wa Samanga kingeweza kusemwa kwa vijana wa maeneo mengi sana hapa Tanzania, kwamba kazi hamna na wana muda mwingi wanapoteza bila kufanya chochote cha kuwaingizia kipato. Lakini ni zaidi hasa kwa watu wa kijijini Samanga, kwa sababu hata mashamba maeneo ni machache sana. Kuna concentration kubwa sana ya watu katika eneo dogo kiasi kwamba hamna vipande vya ardhi mtu anasema anaweza akawekeza kwenye kulima kupata mazao yake ya mlipe. Kwa hiyo wengi wanalazimika kuhama, kuondoka kwenda kutafuta maisha sehemu za mbali. Lakini je, wataondoka wangapi? Wataondoka kiasi gani? Maana yake hichi kijiji kitakuwa kina future kwa vijana. Lini idol boys wataisha kwa idol, au watabuni mradi mpya wa kuingizia kipato hapo hapo? Idol boys of Samanga, that's a challenge and an observation. Mimi pia ni mwana Marangu, kwa hiyo hii ilikuwa ni kutokana na experience yangu binafsi, nikashangazwa au nikavutiwa au nikaguswa na story hii, nikaisketch kwenye karatasi kwamba inafaa kuwa painted. Na hii kama miaka 2 imepita na sasa hatimaye nimeipaint. Na hii ndio story ya Idling Boys of Samanga.
Karibu tena katika Sanaa ya Zaka. Cheers.